Hebu ni nimie supermarket nne unajua around huku. Kilimall. Chai. Kilimall. Hey. You can provoke. Equity. KCB. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Nitajie supermarket tatu ziko around huku. Hey, kuna Eastmart. Kuna Nice. Kuna Budget supermarket. Ninemie nini supermarket nne huku? Kuna Eastmart. Kuna My Market. My Market. Merika. My Market iko? Kuna hapa hivi kasoko. Ehe. Kuna Merika. Mm. Nice. Mm.